Shalom, shalom wapendwa watazamaji wa TV yetu Africa Gospel Church Congo. Leo nina furaha tena ya kuweza kuja mbele zenu ili kwamba niweze kuleta ujumbe mfupi huu, ujumbe wa faraja ambao Mungu amependa nikufikishie siku ya leo. Wewe ambao unapitia changamoto, unapitia shida, unapitia ziki, unapitia matatizo, unapitia vita na unashindwa utafanya nini? Leo Mungu amenipatia ujumbe kwa ajili yako. Ujumbe ambao nimekuletea siku ya leo tunaupata katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari wa 10, tutasoma mpaka mstari wa 16, kwa sababu hapa kuna ujumbe ambao Mungu anataka usikilize siku ya leo. Kwa sababu unajua uko naumia katika siri, uko nateseka katika siri, uko nadondosha machozi sirini, lakini pamoja na haya yote unayopitia, nataka nikukumbushe kwamba Mungu iko anakuona, Kristo anakuangalia, na ujumbe huu ameuandaa kwa ajili yako siku ya leo. Nataka usikilize, usome huu tunaposoma kitabu cha Kutoka sura yake ya 14. Tuanze mstari wa 10, tuteremke kidogo. Tunaanza kusoma katika mstari wa 10, nasema, na wakati Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakanyanyua macho yao, na tazama, wa Misri walikuwa wakikuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakalia kwa Bwana. Wakamwambia Musa, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika nchi ya Misri, umetuleta tufe jangwani? Kwa nini ulitutendea hivi kutoka katika nchi ya Misri Si hili neno ambalo tulikuambia katika nchi ya Misri tukisema, utuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali tutumikie wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, muone wokovu wa Bwana ambao atawafanyia ninyi leo. Kwa maana wa Misri ambao mliowaona leo hamtaona tena hata milele. Bwana atawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, kwa nini unanililia? Sema na wana wa Israeli waendelee mbele, na nyanyua fimbo yako na nyosha mkono wako juu ya bahari, uitenge, na wana wa Israeli watakwenda katikati ya bahari kwa nchi kavu. Amen. Mpendwa mtazamaji wa TV ya Africa Gospel Church Congo, AGC Congo, ninataka nikuambie, nikirudi nyuma kidogo, kwamba changamoto na mateso unayopitia Mungu anayaona. Shida ambazo unazipitia Mungu anaziona. Machozi ambayo uko unadondosha usiku na mchana Mungu anaona. Vita ambazo uko unapitia katika maisha yako ya kila siku Mungu anaona. Kila kitu anaona. Historia ambayo tunaisoma ni ya wana wa Israeli wakati Mungu aliamua kuwaokoa katika utumwa wa Misri. Kumbuka kwamba hawa walikuwa wamekaa Misri kwa muda wa miaka 400. Miaka 400. 400. Na miaka 400 walikuwa wameweza kusahau hata kwamba Mungu aliwahi kuwapenda. Walikuwa wamesahau kwamba wao ni taifa la Mungu. Walikuwa wamesahau ya kwamba kulikuwa na maagano. Walikuwa wamesahau kwamba kulikuwa na ahadi ambayo Mungu alifanya na babu zao. Yes, inawezekana hata wewe kwa sababu ya shida yako kuchelewa sana, kwa sababu ya shida yako kukaa miaka mingi, umeanza kusahau mpaka na ahadi ambazo Mungu alifanya na wewe. Ujumbe wa leo unataka kukuambia kwamba Mungu atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Yawezekana shida yako imechelewa. Yawezekana matatizo ambazo unazipitia zimechelewa, na umeweza kusahau ahadi ambazo Mungu alikupatia. Umeweza kusahau yale mambo ambayo Mungu alisema na wewe hapo mwanzoni. Lakini neno hili linakuja kwako ili kwamba Mungu akutie moyo tena. Wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri, Farao alikuwa amewatawala kwa miaka 400. Wamepitia mateso, wamepitia ziki, lakini pamoja na hayo yote, miaka ilikuwa mingi, lakini Mungu alikuwa anajua, mpaka alipomchagua mtumishi wake Musa ili kwamba aweze kuwakomboa. Nao hawakuamini tena.
alipowaambia kwamba Mungu wa Israeli amesema, nao pia hawakuamini, kwa sababu walikuwa mpaka wamesahau na maagano. Na wewe inawezekana hata kwa sababu ya shida yako umeanza sahau maagano ya Mungu. Ni kawaida, inaweza fika, maana wewe ni mwanadamu. Lakini andiko hili linatuonesha kwamba pamoja na kuwa mateso yao ilichelewa, pamoja na kuwa ziki yao ilikawa sana, lakini Mungu alikuwa anawafikiria. Mungu alikuwa anawakumbuka, na Mungu alijua kwamba hawa ni taifa langu. Wamisri walikuwa naona, wakiwachungulia, wakiwaangalia, walikuwa wanaona watumwa, wakati ambapo Mungu mbinguni alikuwa anaona taifa lililochaguliwa. Inawezekana watu wanaanza kuangalia kwa muda mrefu kitofauti na vile Mungu anavyokuangalia, lakini kitu cha maana sana kujiuliza ni vipi Mungu anavyokuangalia. Usijali vile wanadamu wanakuangalia, usijali vile watu wanakuita, usijali majina ambazo watu wanaanza katika hii dunia. Jali kile ambacho Mungu anakijua kwa ajili yako. Walionekana kuwa ni watumwa, lakini Mungu alikuwa anajua ni taifa takatifu, ni taifa lililochaguliwa na Mungu. Yawezekana hata wewe watu wanaweza kupatia majina ambazo uko nazo leo, lakini Mungu amekuwekea jina mpya, anakuangalia kwa jicho tofauti. Na alipookoa, Biblia inasema kwamba wakaanza safari, na walipokuwa wameanza safari walifika mbele ya bahari ya Shamu. Na wakati walifika mbele ya bahari ya Shamu, huko Misri, wa Misri wakaanza fanya kikao, wakaona sasa tunapoachilia, ni nani atakaye kuja tena kututengenezea matofali? Nani atakaye tutumikia? Kiburi kikampanda tena Farao, akaandaa jeshi, akaandaa magari ya vita, akawafuata. Na katika kule kuwafuata, walipokuwa wamesimama mbele ya bahari, hapakukuwa na njia. Nafikiri mawazo ilianza kusema tungerudi nyuma, kwa sababu unajua kuna Wakristo wengi, wakati shida inajipresente, wakati changamoto zinawajia, huwa wanazali na kutaka kurudi nyuma. Lakini wakati walitaka kurudi nyuma, walijikuta kwamba Wamisri wako nini? Wamisri wamekuja nyuma, wamekuja na magari na vifaru, wamekuja na jeshi, na haikuwa na uwezo wa kuweza kusonga mbele. Hapa kukakuwa na changamoto. Changamoto ya kwanza, mbele kuna bahari, huwezi pita, hakuna njia. Hapa nyuma kuna Farao na vikosi vyake, wamejihami, hawezi rudi. Kuume kushoto kulikuwa na milima mikubwa, hawawezi kurudi. Walianza kutetemeka. Walikuwa katika kipindi ambacho tunakiita kwa lugha ya Kifaransa dileme. Walikuwa katika dilema, na hii inawezekana hata wewe katika wakati huu ambao tuko nasema, wakati kwa tunahubiri, wakati kwa tunakuletea ujumbe, unapotazama hii video, hata wewe katika dilema. Umefika mahali ambapo akili zako zimekwama, umefika mahali ambapo akili zako zimestop, umefika wakati ambapo ujue tena ufanye nini. Shida uko nayo umepigana, shida uko nayo umeng'ang'ana, shida uko nayo umejaribu kurelasio zako zote, umejaribu marafiki, umejaribu wandugu, umejaribu watu ambao unawajua na akili zote, lakini imeshindikana. Mpaka unafika wakati akili zinaishiwa, unafika mwisho, unaona hakuna kuendelea, hakuna kurudi nyuma, hakuna kusonga, unaanza kufikiria tu kufa. Lakini wacha nikwambie, Mungu atakupigania na utanyamaza kimya. Katika haya mambo yote ambayo unapitia, Mungu atakupigania na utanyamaza kimya. Nilipenda tu nikukumbusha kwamba kuna wakati Mungu anaweza ruhusu, Mungu anaweza akaruhusu ufike mahali ambapo akili zako zimeisha, shida zako zinaonekana hazina suluhisho, changamoto zako zinaonekana hazitapata solution, lakini mpango wa Mungu ni kwamba akili zako zifike mwisho ili kwamba utukufu wake uonekane. Mara nyingi Mungu anaweza ruhusu anyamaze ili kwamba akili zetu zifike mwisho, ili kwamba utukufu wake atakapoudhihirisha kwako uwe utukufu mkubwa kuliko ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukumbuke habari za mtumishi wa Mungu sana anaitwa Lazaro. Amekuwa mgonjwa, Yesu akamwambia rafiki yako ni mgonjwa, hakujali. Akajifanya kama asikie, na anajua kama rafiki yake ni mgonjwa, na hata kabla umwambie alijua ni mgonjwa. Lakini alingoja mpaka kufe, na kufa si ile siku alikufa ndio siku aliamua, lakini baada ya siku 4 kaburini. Mtu amekuwa mgonjwa, amekufa mpaka siku ya 4, ndipo Yesu alikuja. Mungu alijua kwamba utukufu wa kufufua Lazaro utakuwa mkubwa sana kuliko utukufu wa kumponya, maana walioponya ni wengi.
lakini wachache wana sifa kama za Lazaro. Baada ya siku 4 Yesu Kristo alijua watu wanajua haiwezekani, maana hata walisema ananuka. Yawezekana hata wewe muda huu wanasema unanuka, wanasema haiwezekani. Marafiki wamegeuka, wandugu wamegeuka, hata na watoto wako maybe na watu ambao wategemea wamegeuka, wanasema ananuka. Sasa hakuna tena suluhisho katika muda kama huo. Hapo ndipo utukufu wa Mungu unaenda kuonekana katika maisha yako. Ndio maana mpendwa mtazamaji, jambo la kwanza ambalo liko katika somo letu ambalo nataka tujifunze pamoja, ukianza mstari wa 11 mpaka mstari wa 12 utakuta kwamba maandiko matakatifu iko inakuambia wewe katika wakati huu, katika kipindi hiki ambacho tunapitia, katika mstari wa 11 mpaka 12 maandiko inakuambia kwamba hali yako ya sasa isikufanye usahau matendo ya Mungu katika maisha yako. Kupitia hali ambayo uko unapitia, changamoto ambazo uko nazo leo, shida na ziki ambayo unaipitia, isikufanye usahau yale matendo ya Mungu aliyofanya katika maisha yako ya jana. Kumbuka kwamba Waisraeli walipokuwa mbele ya bahari ya Shamu, walipoona hakuna njia, hawakukumbuka kwamba ili kwamba watoke Misri kuna jambo ambalo Mungu alikuwa amefanya. Kuna mapigo, kuna miujiza, kuna ishara ambazo alikuwa amefanya Mungu ili kwamba awatoe katika mikono ya Farao. Wakasahau ya kwamba ikiwa Mungu alifanya hivi, anaweza tena fanya jinsi alivyofanya na kuwapatia njia na kuwapigania. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba imani yako haitawahi simama kama hautakumbuka yale ambayo Mungu aliwahi fanya katika maisha yako. Kumbuka kuna mambo mengi Mungu alifanya huko mbele, na basi kama hajakufanyia, kuna watu alifanyia karibu yako. Na ikiwa kuna mambo ambayo unakumbuka ambayo Mungu aliwahi fanya, usikate tamaa. Kitu kimoja nakwambia, maandiko matakatifu yanatuonyesha kwamba katika kipindi kigumu, katika shida tunayopitia, haijalishi yale ambayo uko unapitia sasa, haijalishi vita, haijalishi mali umefika mwisho, usisahau yale ambayo Mungu alitenda katika maisha yako, kwa sababu chakula cha imani ni kukumbuka yale ambayo Mungu alifanya zamani. Chakula cha imani ni kukumbuka miujiza na ishara na matendo makubwa ya Mungu aliyotenda katika maisha yetu zamani. Na hii ndio inatupatia nguvu ya kuamini ya kwamba ikiwa Mungu alituponya, basi atatuponya na leo. Ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi alipokuwa mbele ya Sauli, akamwambia, yule Mungu aliyeniponya katika kinywa cha dubu, akanitoa katika makucha ya simba, basi huyo Mungu huyo ataniokoa pia katika mikono ya Mfilistini. Basi Mungu aliyekuokoa wewe kipindi kile katika utoto, yule Mungu aliyekushindia ulipokuwa katika tumbo ya mama yako wacheo wanataka kukula, yule Mungu ambaye katika ujana walitega mitego ukufa, yule Mungu ambaye alikulinda siku hizi zote, karanti voler, vita zimekuja, mambo mengi yametokea, haukukufa, yule ndiye Mungu pia atakayekupigania katika kipindi hiki ambacho unakipitia. Ninakuomba tegemea Mungu kwa kukumbuka yale ambayo aliwahi fanya katika maisha yako. Jambo la pili, ukiangalia mstari wa 13 mpaka mstari wa 14, utaona kwamba Biblia inatufundisha au inakuambia wewe ambao unapitia changamoto kubwa siku ya leo, ya kwamba inabidi imani yako ianze kuona kile ambacho macho haiwezi kuona, ili kwamba ujue Mungu yuko na uone muujiza katika maisha yako, ili kwamba ustahimili majaribu na taabu unayopitia. Lazima imani yako ianze kuona vitu ambavyo macho yako haina uwezo kuona. Maana ukiangalia kile ambacho Musa alisema, Musa aliona kile ambacho macho ya watu na macho yake haingeweza kuona. Akawaambia Waisraeli, msiogope, simameni tu, maana mtaona wokovu wa Bwana. Mtaona wokovu wa Bwana. Ina maana Musa alikuwa ameanza kuona wokovu wa Bwana hata kama macho haione. Alikuwa ameanza kuona njia kwenye hakuna njia. Kuna wakati inabidi katika kipindi kigumu tuanze ona ukombozi wa Mungu.
tuanze ona ushindi wa Mungu, tuanze ona baraka za Mungu. Usijikirie mabaya, usiseme ni bora ningekufia Misri. Hapana, najua Mungu anatengeneza njia, atakupasulia njia mahali ambapo hakuna njia, lakini lazima kwanza imani yako ianze ona vitu ambavyo havionekane na macho. Uanze ona kwamba Mungu amekulipia ile nyumba banakusumbua nayo. Uanze ona kwamba ile ndoa yako Mungu alishaifanyikisha. Uanze ona kwamba uzazi ambao umefungwa Mungu anaweza kufanya mama au baba watoto. Uanze kuona vitu ambavyo macho haione, wewe imani inaviona. Anza kuishi kile ambacho imani inaona. Acha kuishi kile ambacho macho inaona. Musa aliona wokovu wa Mungu kwa imani, hakuona wokovu wa Mungu kwa macho. Na akaambia Waisraeli, msimame, msiogope, kwa sababu mtauona wokovu wa Mungu. Yeye alikuwa ameuona, na wewe lazima uweze kuona katika shida, katika changamoto. Anza kuona Mungu akipigana, anza kuona Mungu akikushindania, anza kuona Mungu akikutendea, anza kuona Mungu akifanya. Acha kubakia katika hali ya kudute, ya kujifanya unaogopa, unaona kushindwa, ijapokuwa Mungu amekupatia ushindi. Mstari wa 13 mpaka 14, Musa aliwaambia msiogope. Nami nakuambia katika hali unapitia, usiogope, anza kuona ushindi. Unaposikiliza video hii, kuna kitu Mungu alikuwa anaomba katika maisha yako. Kuna kitu Mungu alikuwa anatengeneza. Kuna njia ziko zinafunguka na Mungu amekupatia ushindi. Anza kuona. Hata kama una njaa, jihisi kama umeshiba. Hata kama una mavazi, jihisi umevaa. Hata kama hauna chakula, jihisi kwamba utakula. Hata kama vita zimeinuka, jihisi kwamba umeshinda. Anza kuona vitu ambavyo macho ya nyama haiwezi kuona, na hapo utakuwa na ushindi katika maisha yako. Lakini jambo la tatu na la mwisho, Mungu anafundisha watoto wake ya kwamba kuna wakati inabidi tuanze kuacha kulia na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mstari wake kuanzia mstari wa 15 mpaka 16, utagundua kwamba Mungu anataka tuanze kuacha kulia. Kuna wakati inabidi tuache kulia. Unajua kulia haitasaidia. Kuna kitu ambacho unasahau, mtoto wa Mungu. Wakati huyu mume anakutesa, wakati huyu mke anakutesa, wakati majirani wamekuinukia, wakati familia imekuinukia, wakati kazi imeharibika, wakati vitu vinaharibika upande wako, unapolia unampatia adui nafasi, unampatia sababu ya kujisifu na kukazia. Lakini unapoficha machozi yako, unamfanya ahisi kwamba hakuna kitu anafanya. Ndiyo maana kumbuka siku ya leo unaponiangalia, kumbuka siku ya leo mtoto wa Mungu ambao unapitia shida. Machozi yako isikuwe sababu ya kupatia maadui sifa, isikuwe sababu ya maadui kujua wameshinda, lakini hata machozi yako ikuwe maombi ya siri kwa Mungu. Unapoenda kulia, ulie katika chumba chako mbele za Mungu, sio mbele za wanadamu. Hakuna mwanadamu atakayejali machozi yako, hakuna mwanadamu atahangaikia unavolia. Hata nikwambie, wengi badala ya kuhuzunika watafurahia, watasherekea unapolia, maana walitamani ulie na sasa unalia. Machozi yako achikue maombi kwa Mungu, na Mungu anayeona machozi yako kwa siri aweze kukujua kwa siri. Mungu anapokuacha upitie kipindi, sio kwamba amekusahau. Ndio maana kuna wakati inabidi kuacha kulia na kusonga. Umelia ya kutosha, hujapata msaada. Umelalamika kwa wanadamu, hujapata msaada. Sasa kitu ambacho kinabaki, wewe simama na usonge mbele. Wewe simama na uende mbele. Simama uanze kuona ukubwa wa Mungu katika maisha yako. Mungu akamwambia Musa, mbona unanililia? Akasema, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Mungu aliona hii sio muda wa kulia. Changamoto zimekuzingira pande zote. Sio kulia, ni kusimama katika imani na kusonga mbele. Kuna milango haitafunguka katika maisha yako kama hujasimama na kusonga mbele. Kuna milango ambayo haitafunguka kama kazi yako ni kulia tu, kujilamante, kulalamika, kupiga kelele. Kuna milango haitafunguka. Kuna milango itafunguka utakapoamini ya kwamba njia ipo na Mungu anafanya njia kwenye kuna njia. Kuna milango itafunguka wakati unasimama. Kumbuka bahari ya Shamu haikufunguka walipokuwa
walikuwa wanalia ilifunguka au ilipasuliwa na Mungu wakati walikubali na kutii, kusimama na kusonga mbele. Walianza songa kabla bahari kupasuka. Ndio maana Mungu alisema waambie wasimame, wasonge mbele. Na wewe inabidi uanze kusonga mbele katika imani. Katika kule kusonga kwa imani ndipo milango inafunguka. Katika kule kusonga kwa imani ndipo njia hupasuka mahali hakuna njia. Mpendwa mtazamaji, hii ni wakati wa kusonga mbele. Umelia kutosha, umelalamika kutosha. Sasa ni muda usonge mbele. Usimame hata kama uone njia. Usimame hata kama hujui unaenda wapi. Usonge mbele. Tuna ushuhuda mkubwa ambao tunakuhubiria siku ya leo. Tumepitia mambo mengi, tumepitia changamoto nyingi, tumepitia vita ambazo nikikueleza kwa kamera hautazikubali mpaka tukutane. Lakini kilichotutia nguvu, tulijua kwamba Mungu atafanya njia. Tuliamini kwamba God will make a way where it seems like no way. Mungu atafanya njia mahali ambapo kunaonekana hakuna njia, na tuliamini, na leo Mungu ametupatia njia. Mpendwa mtazamaji, unapitia mambo mengi. Uko mbele ya bahari, nyuma kuna majeshi wa Farao, wachawi wa familia, washirikina wa ukoo wako, watu wa familia, watu wa kazi yako, maeneo ya katika jamii, katika majirani, katika familia, kila mahali hauna tena mahali pa kuweka kichwa. Mambo yameharibika na unaanza kufikiria kwamba umefika mwisho. Acha nikwambie, Mungu atakupatia njia mahali ambapo hakuna njia. Wewe simama tu. Mambo matatu ambayo nimekuambia siku ya leo, ambayo neno la Mungu linaleta kwako. Nyuma kuna majeshi wa Farao, wachawi wa familia, washirikina wa ukoo wako, watu wa familia, watu wa kazi yako, maeneo ya katika jamii, katika majirani, katika familia, kila mahali hauna tena mahali pa kuweka kichwa. Mambo yameharibika na unaanza kufikiria kwamba umefika mwisho. Acha nikwambie, Mungu atakupatia njia mahali ambapo hakuna njia. Wewe simama tu. Usiache ziki unayopitia, usiache mateso unayopitia iweze kukuletea hofu na kuona kwamba Mungu atatenda. Lakini jambo la pili ambalo nataka nikwambie, muamini Bwana. Weka imani yako kwa Bwana. Anza kuona kwa imani. Usione kile ambacho tunaona. Ona kwa imani. Acha macho ya imani yaanze kuona kile ambacho Mungu anatengeneza katika maisha yako. Neno la Mungu limeshakwambia mawazo na kuwazia ni mazuri. Na kama Mungu anakuwazia mawazo mazuri, basi anza kuona kwa imani. Usione yale ambayo yanakuzunguka. Ukiona Bayere, ukiona kazi ilisha, ukiona vita yenye tuko nayo hapa katika mji wa Goma, ukiangalia vile ambavyo vinatuzunguka, njaa na umaskini kila sehemu, ukiangalia vile watoto hawaende shule, wamefukuzwa, wamekosa cha kufanya, ukiangalia hata wewe pale kwenye huko hauna chochote, ukianza kuangalia yale yote utarudi nyuma na utashindwa. Lakini ujumbe nakwambia, anza kuona kwa imani vile ambavyo macho haione, anza kuviona katika imani. Jambo la tatu ambalo ujumbe umetuletea siku ya leo ni kwamba wakati wa machozi imeisha. Acha kulia na kulalamika, acha kupiga kelele kwa wanadamu. Anza kufanya nini? Anza kumlilia Mungu. Acha machozi yako ikwe maombi kwa Mungu. Acha ile machozi yako izungumze na Mungu. Lia katika siri. Usilie mbele za wanadamu ili kwamba usiwapatie cha kusema. Maana Mungu anaenda kupasua bahari. Maana Mungu anaenda kutengenezea njia mahali ambapo kuna njia. Kama unaamini ujumbe huu, na kama unaamini kuna kitu ambacho Mungu anafanya katika maisha yako, na kama unaamini kwamba Mungu iko anatengeneza kitu, iko anakutengenezea njia, kama unaamini kwamba Mungu atakuwekea njia mahali ambapo kulikuwa hakuna njia, maana kama aliniwekea mimi, kama alimwekea yule, na kama aliwekea wale ambao unaoona, nawe pia atakuwekea. Kumbuka kwamba ndani ya depo ya Mungu mali ya Mungu haijaisha. Basi kwa kusapoti ujumbe huu, usikose kujiabone, usikose kueme, na usikose kupartage. Fanya chochote ambacho unaweza taka ufanye ili kwamba usapoti huduma hii. Na hata kwa njia ya pesa unaweza kusapoti huduma hii na kwa kutumia namba ambazo unaziona hapo chini. Ukiwa nje ya nchi, ukiwa katika nchi, tumia namba unazoziona hapo kwa kusapoti huduma hii. Mungu akubariki. Bye bye.